wait, what do you get there? They were keyboard. Any, can I get that? They were for Nasiari. I drew a driver keyboard. Taki do kegema. Hey. Dale ginya form yana ko mudu muboe ku. Ana dimwe teketia na no haria. Ana this dimetere ha ha je toro je ati jigora kenda ku atoro je ati dimetere. Na mate ada kai komisia dira no guthini. Na hore ari gino di kuoya. Ni kebo ete ni adi. As in, you can't see. I'm going to go to the house. I love what any kikutumia text. Oh, amao. Siko na kujibu. Utuko na nijibu. Bwana wacha simu kwa nyumba. Nikulize. Zile text zote nimewe kutumia. I guess that ni tattoo. Tattoo ndio umerudisha. So. Asi yo je. Check in. Naimi ni siko comfortable. Mimi, iyo maisha, na bebe uwecha kushi kwa hile. Sari bana, bana zani kwa na job bana, na job. Kwele nyumba nilitoka. Sari kwa na better place. Mimba, inaishi, nuna jilipia mwona saidiwa bado kulipa. Sari, sari, sili kambia, huko nilisha kawa. Na iyo job, ni job ya ina gani? Ni job ya maana, man. At least ni aza tuisha, sili kwa na maana. I'm going to go to the house. And then maybe kesho nipigie simu nitakuelezea maybe kesho kama kama nitakuwa nimefikiria na make my own decision sana ni maybe nitakuwa maybe kwa sawa sasa tukiana basi sawa takahaji